mwaka wa 2023 kana niko planete chao kwa mafans mako hivi mafans mako oto planete chao kila wendo tukunia na wendo tuetea the king of rumba 2023 nendo muandalia zindu wa YouTube wezi YouTube ya nda usemba nyane visa muno muno so nendo mbe na mwye vangu lewaza mwzawa na nizigiru te mwye wakalis muno tamamu mwye rako promosi wakawa kwe mwale wa traffic ni nage yu wa mbe yu kwa jenga yu and you know, I love it. You know, I want to man on the was on you. Cook a what you cook a cook in this now. Kunaka, what you get a YouTube channel, like why at your puss? Kind of talk on a million. It will be a good okay, although I can have Lakini kana niko binda corona wani wavumie. Ni una ngile by the way. You know when the man on the was on you. Kuka wati ngisi. Na kuna ka wati uge ra YouTube channel ya wati your puss. Kind of talk on a million. YouTube yako yoki yo yo yeka na. Yoki where they are and wa ma register ka the Westland na YouTube. Where they are nazisa my sa percentage nene bio. Nene bio na niwe yaka ni 90%. Maone nge kombi. Yes. Ko we wa mo matia ni ya. Na me delete jo ndo pa mona subscribers jo ndo. Wa mo ati. Na mona azisa wan. Na elo na mbizo ni eto ata na ndo mama na ne yeba ina subscribers. Kela na change ye no email. Lakini no ila kana ni go the king of room. Kina subscribers ya na ndo mama. Oh you no know oh you get na ni na you get na na ikizembe rege na that ni na we na that mundu wange ni na that na that gende the na imuno na basi ya kwa download yes you will say say you are you be mwezi ya yeta kina be wa tena kulete kula watu mimi na mbezo kuna room boy ramu mbwa nikala ngali siga na mungu ai ile tuzai no ni mali so what is karaka channel ni wa futigie ndi muta kwa adibi kwa mwene visa nungu wana ini ya kwele mwene tama nika kela wana vizu isi ayi so ni ngui repeat yenge uwe mumbu wa hene na mekoni yenge anendo meki ama visa na hime na hime itonge YouTube kwenu imbia ayu ya ote dana challenges na bayu ote magi ayu uwe tawe king of room na niwe we king of room babao kamba challenge kiba chao kuna okazi wadi wadi kulo endo yuma dhena mainge uona ni adi ni adi mbazi no mbazi madhena ila ni akwata ya no ma transport peke yake ugeza hivi ya mwundi for example mwina ya male mwundi mwendo di yu hivi ya mwundula ni iti ngali ni kuwata ni iti male kandeo za simo kwa uchati tuende tena kukundu mabolo ndoka vika zaida no zio tuko na roho ya angaliki ya I don't think I know you get over the Israel because I'm one. You might be playing some more when they're no one did one because I'm none. Cope, they got really a money at that. I don't know what I like. Again, you know, I mean, and he has told you, you know, I mean, you know, I mean, you know, we're laying you and I'm not any than I'm my one man, my best. I'm on a really and all of you. So, no go on a bus commun one, best. I want a visa. One and then you get a little of sound. Manika Thoma. Wana nini una Manika Thoma numbiti ya ivedi nga kuna kwa kia club by the iwe gazeti. Mwako wa 2023 wa mbezi ya maraka muna. Yes. Mwa mbao za first Air Force. Kalaka wadhi ine. Wadhi uwa ndilika ni wana izi.
Tega mana izin? Dino tega kalau ayam matri mario. Tega kalau mundur tega rugi. Lagi tega kalau ini ni kasih pokok. Nasi yang ini era bermulai kena rumi. Bermulai kena rumi. Bermulai kena rumi. Era mana rumi yang mulai kah tidak nak awak? Mako wa 2023 kana niko planete chao kwa mafans mago bibie mafans mago oto planete chao kila wendo oto kunia na wendo oto wetia na we king of rumba 2023 na endo muandalia zindu wa YouTube wezi YouTube ya nda hausia mpanya ne visa mono so ne endo na ave mumbi part 2 part 3 zita ma visa na ingi mne kweti ya mono so ne endo kibiza na nazo niki ya video mwende ya mwala lage no smart ingi roo na hii video na zingi na upande wa mbadhi nazio planete hata mbadhi ni zine kala undumi ono yu kambia niko no wadhi oh yu kambia ngu nyo wadhi oh yu yu ee ni andiko yu kwa elga studio Sorry, you know your man. You need a joke. You give the new Ambia, who knew and what you are not. We are in Brazil. We can't even collab now, Mussani, who are paying. I never moved to Gunana, go now neither. I knew they were like Kawadi Mukina Kawadi, Keke, Nakarumba, Nakabenga. You are never even a planet in a Bosco and then I'm out with the Motorola Yama one man. So Rakunaka was smart. That's again. Kuhutu asye peki ndu chukite chama no Bosco na ndani kilele na sound na mbukurwa erwarendi una kwa kikumbiri ya event manikei manika thumu peki numu plani toko etu plani ndo unaona iruwe the etu wakela wara minaya nungiruko nuna ye yolo kesuwe andoi nisa nima mwono bambi ndo ma director ama mama kuti wana mwono round so unete nkari hundu zi King of Rumba. Nunguni. Kena gua ni, kalau bukan dia lengai, orang gua juga lizangai. Iko penggoli liga bang. Aikin tu. Jadi tu, gua itu aku memang gua penggoli itu sama sahaja. Kong gai ambe. Eh, gai ambe, penggoli apa sama sama. Nama no, ya, kalau itu dia bawa airpods. No, bawa itu nak kuzi. Ya, ni dia airpods. Yo na. Lagi lah, bangun kerja dia ni tak panik pun. Kena ni. When we school mau kasih apa? Mano ndi ugenga. Ningi na azia yuzi naona wati wa mina enu yuko. Kasi zio TV ni nga kule tuko mungu oneka wa wandu tafaja. Siko oneka screen yuko wabina. Kana anu maka kwa hati ya maazia ya hunu waka. Yuzi yu. Anu ingi ya male. Ala ndi ndana. Mwema ima nako kundu nye nda. Nga ati wa mami. Kwa mami ya mwona hiki ndu nomo. Kundu nye nda nga ati wa nandu la skulu dima. Kwa hati yu nakuitu nungune. Hende nuka. Siana ika ya monsoma. Jika umi lelandilisi ane kujur kagua school, jika umi lazim azum tu niya kawadi niwa irang, agudu nawa. Naku mau awan amu eno macam mande ya. Mande nengali no ikali na cuma. Ingoli tanah lawak mana ande umi dalam pasang. Na cuma. Lakin itu ane change ye, situ ane ane makuasa. Tiun mana makuasa? Aye nego, nego. Iya na isipe kedu ikan wana capin buang lagi nujo. Ya ni pap. Wana gunung film macam apa? Main dalam panligiru. Ila wambisi ya wabi, waina plani ya sumo weza hiva angaweza hithi ya wina miyo ya kubaa. Waida hiva ama nani wakina kwa ambayo na nyevalo wakina. Ambayo na nyevalo wakina. Kwa ambayo na nyevalo wakina.
Kero wa kilabu, hotel, tuni hotel with heritage. Na yungu zima kitu. Na wende, naeza mwona, nika hindi mwai kero ni hotel, lakini toko etu. Kwa hivyo mwini, kila mwako kula zani, kila wapensi pina, niweze kwa mwami yu ya kutezi kibabu. Mano ndi ugenga. Kuteno, ndi ugenga. Yo, enga. No, ngai. Oh, ina awadi, wena engi. Wakana wa ina awadi, to... Na ina... Umamuja ngoni? Ona timu jani, wezi na enizi asipatizi andu wa matende mumu. Ina wama ina awadi neza. Na wezi wadi wikilabano. Ona madhiko, nwede awadi. Ona kwejo inge na engi, nede ajikero zbika. Kwa deo rete diyo uwe kawadi. Ano wadi wita akilabano. Na kwe andu wangino nyeme andu watundu munu. Kwa andu me mamene traini nandi mandani. Wezi. I'm going to go to the house. Kwa ndo mana ya naata ndia. Kwa ndo mata ya lewa. Na hindi nuwe ziki lagi kwa ndo mata ya lewa ni ilawo mashabi chani mwuma kuni mwuya. Ilawo isomea songa songa nga, hindi wananga. Iwananga. Na wana shambi kisa kwa mbingi sana katika TikTok. Nimerembo. Wethi ya isongira mbadizu. Ne keki, ya keki. You know one way of marketing. Sa hii no one kipitisha kujereki ya ka video. Kaka kwa wong. Mungu munajua na unacheza, unaweka video yake hapo aje. Juwa nduwazui mwono nimea. Mayoto meakili. Nunu waze wewe mwono. Mwono zui dina kwa manake. Na mwono mani wabake. Mwono zui ambele yo stage. Eh, toa kwa nuwabizo stage. Ya wewe nuka. Eh, juwa nduwazui ya nomaka. Na hii medana hivyo mait. Niko. Mezi klasi na hii. Yuka ya wewe mwono zui wana unu buye kele tuka. That is your friend. I don't know. Kamba kan tuju juga ke ruah. Tujuh kebambing. Eh. Abang konon kau kulit kaleza. Eh. Aji aku kaleza. Ikan dari. Kau nak ini kedima kedio nuan mono. Kedima kedio nuan. Kau ingin dalih masapa? Eh, dalih masapa. Eh, kalau tuh hiti kebun si jadi di Mombasa. Si Mombasa. Eh. Mana? Ibu kita ngomong lagi. Eh. Oh, ibu kita udah jumpa kali. Oh, ibu kita nak. Ibu kita nak kita nak jumpa. Ibu kita ngomong. Kau nggak melompat kan? Ibu, oh, ibu lo kejauh kita. Mombasa. Ibu kita kejauh. Ih. Kwanza mimi moyo sana. Nasi leo naona masako hivi. Kana ikitikio vurumba na yasi yake yule jamani. Anga anga maona ni jama je Illuminati. Si anwange maneno. Kwa lengo hapo ndio. Kwa sababu lakini chonde Asia di mana nani kutundua ni kutundua hiyo wanga nani hiyo wangali hizo wavyo ninge era ni mbudi wadi ni mwenye ni kila bila kaka ni wangili hivi etuma ndazivu na uni wange de kuna wangili wewe etuma ndazivu pia sisi ni na pe ando ni sisi ando ni bi maana kimana wewe ni na kulukulu hiyo na anaendelea hapa ni wewe na ndio bla 100 bando wewe wewe mimi na jamaa nusu ndio ndio hiyo ngena jamaa hiyo hiyo jamaa kiko nela wewe ando maliye tasi sio Aendi ungana na mu, aendi ungana mu. Ukita yako na mu. Iyo mwalimu na manondo asoli tewe zawa ragi nchi. Use hivi au gani mazinumi yuko bandi kuya. Tia rinde dana mbeza zio. Na zoe zaidi na kila kuna juu kaja. Na wina kila. Lakini bisho ni wakinu kwa manondo mau kasi tete. Kwa nzuri yuo nangi ma azia rini wa mtoto. Kwa wewe kuleka na mtoto na wako yake. Ona kazi yote unga wewe akata. Kuzi tibu na. Kita yata baki leti. Ni amu nuge zawa yani. Ndoa jenga maisha ya kesho. Ndugu. You want to join me? Back in one year, now back in one year, now. Where you? Sani laki. Please, sani mataji na wamono na mitoto. Mitoto. Wambi anbi mitoto. Kaka kwenye tiba asa soda. Oh ya. Wangu polanja. Ola wana labda tu kuni tumiza wale. Kana ni wangu kutoa kwenye. Wewe tundi kwa. Uwe anamwe nyako kwa jie ndaka sukalika jie. Juma na jia kwa kendo yuto magenda kweko. Na uninga lemi mwendengi. Na kwe mbia mbezila na afuko mbaa hivu nita yuti ya wangu. Na hengu uwe mwzingi. Nika lemi uwe mwzingi. Kito neta. Kato kekwa. Mwende menda anuwa mwze mbuzi. Paa kwa kana niko. Hengu liwoza mwzaka. Hengu liwoza mwzaka. Wine na ukweli. Wine nea angawa siya mitoto. Kana niko. We family. We anumato na kweza maendo. Ni family.
magira maliunele. Ula wazi wa we kazitiga kwa. Kwa hiyo kivetita kwa. Oni jo akini wa dio. Eh na ono munde anu mamwira maliuni tu. Eh lakini era wa na mbibe. Eh. Okay. Ina kulo yenge. Mozande. Eh ndio kulia ndo mazo lwa lwa lesanga ya nini ya ku sobali ya kwa hadi. Eh pe umino kamba wa ku inspire mwana wezo pega mwini. Lakini ni kidogo sio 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 ndio ndio wazee wa moyo mwili wao wadi wena maudo wena ndio wana kwa kwa kumana wadi tu kadala wadi kana wa Zambia ndio na wadi wadi ngazi wono andu ti andu wonde magadi ya jeke ndio ndio no na za inge ina matu matu kubwa odi utuma mondo gaya wadi usino wangali na ndo matu kiti
No mukoma na tayo kupuan, namu kapuan niya na lagini mo kasi unyawadi. You kana niko ni ubeliti ako liyengi. Ukana yangu a chance. Ukaiwa niwe president wa benga music. Kana niwe president wa artist mo nde mo kamba. Yuke wa ini mo manga mi niwe chairman wa. Yuke nukela wana ini mo kamba mene choto no kichange. Unengere chance ya. Niwe yu munene wa. Ini mo manga mi niwe chairman. I'm going to go to the airport. Na go to the airport.